Tuko na taarifa ambayo kiuhalisia imeweza kuzua gumzo sana na iliweza kupostiwa na kigogo ambaye kwa sasa ameonekana pia kuiandama sana serikali yetu ya Tanzania, na nafikiri ameweza kuonekana katika peji zake za Instagram ambazo ana zaidi ya peji 4, lakini aliweza kuposti lakini pia na kuendeleza pia kutoa ujumbe huu kwa yeyote atakayeweza kumpata mtoto huyu aliyeweza kupotea katika mazingira ambayo ilionekana kabisa kama ni mazingira ya kutatanisha. Nikianza kwanza ni tangazo la kupotea kwa mtoto Ethan Paul. Amepotea na unaambiwa mtoto huyu anaitwa Ethan Paul, amepotea tarehe 22 mwezi wa 4 2025, ikiwa ni majira ya asubuhi mitaa ya Nyahanga pale Kahama. Kwa yeyote atakayeweza kumuona ama pia kuweza kuhisi kama kuna dalili ya mtoto huyo unayeweza kumuona kwenye hiyo picha, basi tawasiliana jeshi la polisi ama pia kuweza kuwasiliana na namba 0757544778. Na nafikiri ni moja ya taarifa ambayo kwa sasa pia endapo kama mpenzi msikilizaji umeweza kupata taarifa hii na huenda wakawa uko maeneo ya hayo yaliweza kuonekana hapo, kama niweza kusomea kwamba ni maeneo ya Kahama, na kama pia huenda ukahisi mtoto huyo ameweza kuonekana katika eneo fulani, basi utawasiliana kwa namba hizo ama pia kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. Na nafikiri hata katika ile swala la watu wasiojulikana, nafikiri kulisha kutokea pia zile issue ya gari la Noah ambalo lilikuwa linawateka watoto. Kwa ni mama ambayo nafikiri katika issue ambayo imekuwa ikizungumzika ya masuala ya utekaji, watu wamekuwa wakipeleka lawama bure tu kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini lazima tufahamu ukweli uliopo. Yani sio tu tuweke ile hukumu ya moja kwa moja kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ndiye anayehusika na hayo mambo, hapo tutakuwa tunakosea. Lakini lazima pia uchunguzi na ukweli uweze kubainika, hao wanaowateka watoto ama wanaofanya vitendo ambavyo si vya uhalali, je, ni wakina nani? Na kama ni kundi la waasi ama katikati hapo kutakuwa kuna jambo linaloweza kuendelea. Nafikiri yote ama ukweli utajulikana. Nafikiri nasemaga kabisa uongo hauwezi kudumu milele, lakini ukweli huwa unadumu. Kwa hiyo kwa haya mambo ni lazima tu mbeleni itakuja kuonekana na ukweli utakuja kujulikana. Lakini pia nafikiri tuendelee kutoa taarifa hii kwa mtoto aliyeweza kupotea Ethan Paul katika mazingira ya kutatanisha kwa watu wasioweza kujulikana.